Leo tutaenda kusikia neno la Mungu, message ya injili kamili kwa njia ya creation message. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo tunaona Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Baada ya kuumba mbingu na nchi, Mungu aliumba vitu vyote vinavyopatikana katika nchi. Mungu aliumba anga, Mungu aliumba maji, Mungu aliumba miti na Mungu aliumba wanyama pamoja na ndege. Mungu alitumia kanuni ya uumbaji ambapo miti ilipewa mizizi ili ijikite ardhini. Lakini vile vile samaki walipewa mapezi ili waogelee au waruke waogelee majini. Ndege wamepewa nini? Wamepewa mabawa ili waruke angani. Mungu baada ya kuumba vitu vyote hivyo, mwishoni kabisa akaumba mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu ni kiumbe cha pekee sana ambacho kiliumbwa na Mungu, ambacho kilipewa roho ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme wote roho ya kumjua Mungu. Pewa roho ya kumjua Mungu. Samaki, tunaona samaki hana roho. Tunaona ndege hana roho. Na ndio maana ndege akifa, basi maisha yake yanaishia hivyo hivyo. Samaki akifa, anapikwa, anakuwa nini? Mboga. Lakini mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Mungu alimuumba mwanadamu ili akae pamoja na yeye, ili amwabudu Mungu, amheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alikuwa na furaha halisia. Tendo cha mwanadamu kukaa pamoja na Mungu ilikuwa ni baraka halisia na ilikuwa ni furaha halisia. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na furaha sana. Mwanadamu huyo akapewa mamlaka ya kutawala vitu vyote. Mungu alimwambia atawale samaki wa majini, ndege wa angani na kila kitu. Hiyo ni baraka kubwa ambayo Mungu alimpatia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kikatokea. Mwambie mwenzako kuna jambo lilitokea. Je, unapenda kujua ni jambo gani lilitokea? Shetani. Sivyo, ni shetani. Shetani alitokea kwa mfumo wa nyoka. Akamdanganya mwanadamu. Akamdanganya mwanadamu ale matunda ambayo Mungu alimwambia asile. Kwa maana nyingine, shetani alimdanganya mwanadamu asimheshimu Mungu. Alimdanganya mwanadamu asifurahie kukaa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwenye Mwanzo 3 huyu mwanadamu akaingiwa na mimi, akatamani yeye awe kama Mungu. Nyoka akamwambia, Mungu anajua siku utakapokula utafunguliwa macho, utakuwa kama Mungu. Kwa mwanadamu akaona, okay, kumbe mimi naweza kuwa Mungu. Kumbe mimi hakuna haja mimi kumwabudu. Kwa hiyo akala ile matunda. Baada ya kula ile matunda akawa ametenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi akawa ametengana na Mungu. Ametenda dhambi gani? Amesikia sauti ya shetani kuliko sauti ya nani? Ya Mungu. Amemtii shetani kuliko kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ametenda dhambi. Kwa baada ya kutenda dhambi ametengana na Mungu. Hiyo inaitwa dhambi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme wote dhambi ya asili. Kwa hiyo baada ya hapo, kila mwanadamu aliyezaliwa nyuma ya Adam anazaliwa pamoja na hiyo dhambi ya nini? Dhambi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu baada ya kutengana na Mungu akapata matatizo mbalimbali, ambapo kiini cha matatizo yote hayo ni matatizo ya kiroho. Mwanadamu mwenye matatizo ya kiroho anakuwa na wasiwasi. Anawaza, hivi nitafaulu kweli? Hivi maisha yangu ya mbele yatakuwaje? Hivi walimu wananipenda kweli? Hivi, yani anakuwa tu ana wasiwasi kuhusiana na maisha yake ya mbele. Hawezi kukaa peke yake. Anakuwa ni mtu wa huzuni, anakuwa ni mtu wa kutangatanga. Kutokana na nini? Matatizo ya kiroho. Kuna muda anakuwa na hasira, kuna muda anakuwa mgomvi, lakini pia kuna muda anasikia sauti mbaya. Kutokana na matatizo ya kiakili anayopata, akikaa mwenyewe anasikia sauti mbaya. Mara kuna sauti inamwambia wewe fulani,
wewe mbaya kwanza. Wewe, wewe hata upendezi. Naona hii. Kwa ile sauti inaendelea kumjia, mwisho wa siku wanachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanagombana. Mfano mzuri hata katika familia zetu unakuta baba na mama wanagombana. Shangazi anampigia mjomba. Chanzo ni nini? Matatizo ya asili. Mwanadamu hana budi kufanya mambo kama haya. Hana budi kuingia katika hii hatima ya matatizo kama haya kwa sababu ametengana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu huyo anajitahidi sana, anatumia bidii sana kukutana na Mungu. Mwingine anafikiri mimi nikiabudu sanamu, labda nikitegemea hela sana, nifanye kazi kwa bidii, nipate hela nyingi, nitapata furaha. Lakini mwisho wa siku haiwezekani. Mwanadamu huyo huyo anafanya matendo mema sana. Mfano mzuri, kuna mtu mmoja anatoa sadaka sana, anasaidia yatima sana. Ni mtu wa huruma sana, lakini hiyo haitaweza kumsaidia yeye kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado matatizo ya kiroho yako pale. Lakini mwisho wake huyu mwanadamu aliyetengana na Mungu, mwisho wake ni jehanamu. Hataweza kumpata Mungu, lakini mwisho wake hata afanye matendo mema, hata awe na elimu sana, hata awe na pesa sana, hata abudu sanamu, lakini mwisho wa siku ataenda wapi? Jehanamu. Semeni wote jehanamu. Jehanamu kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, kwa kuwa ni Mungu wa huruma na kwa kuwa bado anampenda mwanadamu, akaona ngoja ni mhurumie huyu mwanadamu, akamtuma mwanawe wa pekee, Yesu Kristo. Yesu Kristo aliye uzao wa mwanamke. Yesu Kristo aliyekuwa hana dhambi. Ilibidi Yesu Kristo aje afi msalabani kwa badala ya mwanadamu, ili sisi wanadamu tuweze kuokoka. Yesu, huyu Yesu ni Kristo. Alifanya kazi tatu. Kazi ya kwanza, alifanya kazi ya nabii wa kweli. Semeni wote nabii wa kweli. Kuhani wa kweli. Mfalme wa kweli. Hizo kazi alizozifanya ndio kazi ya Kristo. Tuseme ni kazi ya Kristo. Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Yesu Kristo ametatua matatizo yetu yote kwa njia ya kufanya kazi ya nabii wa kweli, kuhani wa kweli, mfalme wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa kweli aliyetuonyesha sisi njia ya kukutana na Mungu. Mwanadamu akishampokea Yesu Kristo moyoni mwake anakuwa mtoto wa Mungu. Kuhani wa kweli aliyeosha dhambi zetu. Kutokana na dhambi, mwanadamu alikuwa hana budi kuwa mtoto wa shetani. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja, akafa msalabani, akapigiliwa, damu yake ikamwagika msalabani. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kama mfalme wa kweli aliyevunja mamlaka ya shetani, kama tunavyoona kwenye picha. Bwana Yesu asifiwe. Alisulubiwa, akafa, akafufuka. Baada ya Yesu Kristo kufufuka, akavunja mamlaka ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu, huyu Yesu Kristo ametatua matatizo yetu yote. Ametatua tatizo la mwanadamu kutengana na Mungu. Ametatua tatizo la dhambi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hakuna mwingine anaweza kufanya hiyo kazi ya kutatua dhambi ya asili. Sasa Yesu Kristo anabisha kwenye mlango wa moyo wetu. Anafanya nini? Anabisha. Anabisha ndani ya mioyo yetu. Kwa njia ya kumpokea Yesu, kwa njia ya kumwamini Yesu kuwa ni Kristo na kumpokea Yesu Kristo, tutaweza kuokolewa na kuondolewa dhambi zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumpokea Yesu Kristo? Sasa tutafunga macho na kufata maombi. Bwana Yesu asifiwe. Atufunge macho pamoja. Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi. Mimi nimezaliwa katika hali ya dhambi. Nimesikia ya kuwa Yesu ndiye Kristo.
aliyetatua matatizo yangu yote. Nampokea Yesu Kristo moyoni mwangu. Akapati kuniosha dhambi zangu. Na kukaa nami milele. Katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen. Kwa hiyo kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo na kumpokea Yesu Kristo, tumekuwa watoto wa Mungu. Tumekuwa watoto wa nani? Tumekuwa watoto wa Mungu. Mungu yu pamoja nasi. Yesu Kristo yupo nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo mwanadamu uliokuwa na huzuni sasa unakuwa na furaha kwa sababu Yesu Kristo ameingia tena moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata baraka mbalimbali, baraka za kuwa mtoto wa Mungu. Baraka ya kwanza, baraka ya kuwa mtoto wa Mungu. Unaona huu ni moyo wa mwanadamu eh? Huu ni moyo wa mwanadamu aliyetengana na Mungu. Anakuwa chini ya anakuwa ametenda dhambi, anakuwa chini ya utawala wa shetani, moyo wake unakuwa umejeruhika na matatizo mbalimbali, lakini Yesu Kristo anapoingia katika mioyo yetu, anatuosha kwa damu yake. Tunakuwa watoto wa Mungu tukishampokea Yesu Kristo. Yesu sasa hivi anakuwa anakaa katika moyo wangu. Yesu yuko wapi sasa? Yesu yuko wapi? Hawezi kutoka katika moyo wako. Hata ukienda nyumbani, Yesu Kristo atabaki katika moyo wako. Hata ukienda shule, hawezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo atakuwa pamoja nawe. Mungu yu pamoja nawe. Kiti cha enzi cha Mungu kiko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya pili ni baraka ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tuseme yote kuongozwa na Roho Mtakatifu. Naona huu ni moyo wa mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Biblia inasema katika waraka wa kwanza, Korinto wa kwanza, 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu na Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa hiyo sisi watoto wa Mungu, sisi ni hekalu la Mungu. Yesu Kristo yuko ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu anatukumbusha, anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka nyingine ni majibu ya maombi. Sisi watoto wa Mungu tuna haki ya kumomba Mungu. Ingawa Mungu anajua mahitaji yetu, lakini Mungu anataka tumuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimuomba Mungu, Mungu atajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio kwa jina la Maria, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio kwa jina la Baba, sio kwa jina la babu, hapana. Ni kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Yohana 14 mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, mimi nitalifanya. Kwa sisi watoto wa Mungu tujifunze kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda kumuomba Mungu? Nyoshe mkono. Au tunaombea chakula tu? Sawa sawa. Baraka nyingine ni ulinzi wa malaika. Mungu anafanya kazi kupitia malaika zake. Malaika wa Mungu wapo wengi. Kuna malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, malaika Rafaeli na malaika wengine wengi wakifanya kazi kuwahudumia watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi watoto wa Mungu tuamini ulinzi wa malaika. Wangapi wakilala usiku wanakuwa wanaogopa? Hamna anayeogopa akilala usiku? Wangapi wakipita kwenye giza wanakuwa wanaogopa? Mimi pia kabla ya kumpokea Yesu Kristo nilikuwa naogopa, sikujua kwamba kuna ulinzi wa malaika. Lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo nikajua kuhusiana na malaika wa Mungu, sikuogopa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna malaika wa Mungu wanaotulinda. Baraka ya tano, baraka ya mamlaka ya kuvunja nguvu za shetani. Shetani yupo. Japokuwa tumempokea Yesu Kristo moyoni, shetani yupo, anatuchokoza. Anakuchokoza, anakuambia wewe mpige mwenzio. Wewe unamwona mwenzako? Kwanza mwenzako ni mwizi, mpige.
unaona hii? Shetani anakuchokoza, anakuletea majeraha mbalimbali, anakuambia kwanza haijakwisha. Anakuambia kwanza haijaisha. Kwanza bado wewe una dhambi. Kwanza bado wewe si mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ukishasikia hali kama hiyo unasema kwa jina la Yesu Kristo shetani toka. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya sita ni uraia wa mbinguni. Sisi tutakufa. Tukishakufa kwa kuwa tumempokea Yesu Kristo moyoni, tutaenda mbinguni. Lakini kwa yule ambaye hakumpokea Yesu Kristo moyoni, hataenda mbinguni, ataenda jehanamu. Huu ni mfano tu wa mbinguni, lakini mbinguni ni mahali pazuri, mahali pa raha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Baraka nyingine ni baraka ya uinjilishaji wa dunia. Kuna mtu anajiuliza, mimi ni mdogo, taweza kweli kufanya kweli uinjilishaji? Utaweza. Biblia inasema katika Matendo 1 mstari wa 8, lakini utapokea nguvu akisha kujilia juu yako Roho Mtakatifu. Ukipata nguvu za Roho Mtakatifu, ukienda shule, ukikutana na rafiki yako, utamuelezea injili kamili, utamuelezea ujumbe wa madhabahu, atapata neema, atampokea Yesu Kristo moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaenda mbali, utaenda labda hata shule ya boarding huko, lakini Mungu anakutuma wewe kama mwinjilisti wa lile eneo. Ukiona wenza kuwa wanaoteseka kutokana na nguvu za giza, unawahubiria injili kamili, wanampokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ndio neno la Mungu la leo. Tumefikia mwisho, tufunge macho, tumuombe Mungu. Mungu Baba wa upendo, asante kwa ajili ya neno lako la uzima, la injili kamili ya Yesu Kristo. Baba, sisi wanadamu tuliyekuwa tumekufa na kupotea katika dhambi na laana, tuliozaliwa katika hali hiyo hiyo Mungu ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Baba, ulimtuma Yesu Kristo kuja kutatua matatizo yetu ya kiroho Baba. Hata sasa Mungu tunasema kwamba imekwisha kutokana na Yesu Kristo. Tusaidie Mungu tuweze kuishi katika maisha ya kumlingana Kristo. Tunaomba kapate kusaidia remnant hawa waliosikia injili kamili Baba, ikapate kuchapwa katika mioyo yao, ikapate kuota mizizi, mwisho wa siku ikapate kuota matunda ya Kristo. Asante Mungu, maana neno lako ni kweli na utaenda kutimiza. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.